Habari, leo nitaelezea kwa ufupi sana kuhusu maumivu makali wakati wa hedhi ambao kitaalamu inaitwa dysmenorrhea. Dysmenorrhea au maumivu makali ya hedhi yapo ya aina mbili. Kuna primary dysmenorrhea na kuna secondary dysmenorrhea, ambapo primary dysmenorrhea ni ile hali au ile yale maumivu makali yanayopata binti au mwanamke ya hedhi, ambayo mara nyingi kunakuwa hamna shida ya kiafya kwenye mfumo wa uzazi. Ila secondary dysmenorrhea ni ile hali na maumivu makali yanayopata mwanamke wakati wa hedhi, ambayo kunakuwa mara nyingi kuna tatizo la kiafya kwenye mfumo wa uzazi. Dalili zake ziko vipi? Dalili zake ni pamoja na maumivu makali sana chini ya kitovu, ambayo mara nyingi huwa yanatambaa hadi kwenda nyuma ya mgongo, mgongo wa chini pamoja na mapajani. Dalili nyingine ni pamoja na pika, kuwa na kichefuchefu, kuharisha, kichwa kuuma na mara nyingi kusikia kizunguzungu. Inakadiriwa kwa 50% mpaka 90% ya wanawake ambao wamevunja ungo au mabinti huwa wanapata maumivu makali ya hedhi. Na katika hao 10% kubwa huwa ni primary dysmenorrhea, nikimaanisha kwamba kunakuwa hamna tatizo la kiafya kwenye mfumo wa uzazi. Lakini 10% inayobaki huwa kunakuwa kuna matatizo kwenye mfumo wa uzazi. Hivyo ni vizuri ukipata matatizo haya, ni vizuri kwenda kumwona daktari ili julikane kwamba either ni primary dysmenorrhea au ni secondary dysmenorrhea. Na utajua vipi? Mara nyingi primary dysmenorrhea huwa inaanza na mtu akianza hedhi, ile miezi 6 au miaka 2 ya mwanzo mwanamke akiwa amevunja ungo, huwa ina hayo maumivu anaanza kuyasikia. Lakini secondary dysmenorrhea, ambao mara nyingi huwa kuna tatizo la kiafya kwenye mfumo wa uzazi, huwa inampata mwanamke baada anakuwa kashapata hedhi zake kwa muda mrefu ambazo kwa kawaida anasikia maumivu, lakini ghafla anaanza kupata maumivu. So mara nyingi inakuwa ni kwa namna hiyo. So kama tulivyoongea, secondary dysmenorrhea kuna kuna tatizo la kiafya kwenye mfumo wa uzazi. Ni matatizo gani haya? Sasa tutaongelea kwa ufupi tu. Tatizo maarufu kuliko yote linalosababisha secondary dysmenorrhea ni endometriosis. Hii ni shida ambayo unakuta zile tishu za kwenye kuta ya mfuko wa uzazi zinaota nje ya mfuko wa uzazi. Pengine inakuwa ni kwenye mayai, ovaries, au kwenye mirija ya uzazi, ama sehemu nyingine, lakini haioti sehemu inayostahili. So inaota sehemu ambayo sio sahihi. Hiyo ndio sababu moja kubwa kuliko zote. Nyingine ni kama PID, ambapo hii inajulikana na wadada wengi, to pelvic inflammatory disease, ambapo kunakuwa kuna maambukizi ya bakteria kwenye via au mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kuna sababu nyingine kama adenomyosis, na nyingine ni fibroid, ambao hii ni uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. So sababu zipo nyingi, na hizo ni baadhi ya sababu. Kwa hiyo kwenye secondary dysmenorrhea mwanamke atatibiwa kutokana na sababu inayosababisha haya maumivu makali ya wakati wa hedhi. Sasa kwa hiyo ni vizuri kumwona daktari ajue ni sababu ipi inasababisha haya maumivu na waitibie kulingana na tatizo. Lakini kwa ufupi tu, matibabu ya awali huwa ni kupunguza maumivu, ambapo dawa zinazotumika mara nyingi dawa kitaalamu zinaitwa NSAIDs. Ni kundi la dawa ambapo ndani yake kuna dawa kama aspirin, diclofenac, ibuprofen na dawa nyingine nyingi, kutokana na mtu unatumia dawa zipi kwa wakati huo au umeandikiwa na daktari wako dawa zipi. Mara nyingi huwa kama ni primary dysmenorrhea au ni ile shida ambayo kulikuwa hamna shida au tatizo la kiafya kwenye mfumo wa uzazi, huwa inapona kwa namna hiyo. Na matibabu yake kwa ufupi tu, yale matibabu ambayo unaweza ukajifanyia mwenyewe nyumbani, pamoja kama ni mvutaji wa sigara, ni vizuri kuacha kuvuta sigara, ufanye mazoezi vizuri, kula chakula ambacho ni balanced diet, pengine usiruhusu mwili wako au akili yako iwe na stress au depression, kwa kutumia muda mwingi katika kufanya vitu vya msingi na productive. Na kama tulivyosema kwamba maumivu ni sehemu kubwa ya hii shida, hivyo basi dawa za kutuliza maumivu ndio kitu pekee au ndio matibabu ya awali kabisa, ambapo dawa zilizopendekezwa ni NSAIDs, ambao ni kundi la madawa linalohusisha diclofenac, ibuprofen, aspirin na dawa nyingine nyingi, inategemea daktari wako amekuelekeza vipi au amekuelekeza vipi hospitalini. Na kwa taarifa na matibabu zaidi, ni vizuri umuone daktari wako, kwa sababu watajua ni shida ipi kubwa inayokusumbua. Asante.